was red, light green, light yellow, light. Yako mbona ni red? Mimi sijui lakini wewe unaarifu watu stima huku. That's why people have been shocked. Kila mtu amestuka hapa shock, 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 shock. Kumbe wewe ndio unaleta shock kwa hii plot. Sasa na nini? Mimi najua hizi vitu. Joana mama ule mama kuonaje alishikwa na stroke. She was shocked. Juzi yule mama mtoto wake alikojoa kwa kitanda, she was really shocked. Mimi na asubuhi nimeamuka nikajikojolea, I was really shocked. Kumbe ni wewe unacheza na stima, Brian. You are the one playing with power. Unacheza na power. Spear nini? Sasa mimi hapa kwa stima nimetoka. Ni wewe mbona yako peke yako inawaka real? Hii ndio kitu umeniitia hapa kuniambia. Ndio kitu nimekuitia na ndakuita hapa. Nyatiwani. Ndio kukata hiyo mdomo na kukata wewe makofi wewe. Unafungulianga hapa hivi. You see? Hivi ndo unafanya mambo yako. Wewe umefungua hiyo gate bila kutungulia. Nani anakuja? Who is he? Did you confirm? Did you confront? Sasa mimi hapo naingilia aje mambo yangu sasa. Kama watu wanakuja kunyang'anya watu mabibi huko ndani, watu wabaki single. Wewe hizi nyang'anya mtu bibi. Huyu atanyang'anya nani bibi huko? Una kichwa kubwa akichukua akili za watu hapa ndani ajaze kwa yake. Sasa mimi najua aje. Why you not sure? Hivi ndo unafanya tunaibiwa kwa hii plot. Awe baba nyanyi. Mimi nakwambia nikiibiwa hapa ndani maini yangu iuzwe ama kidney. Mimi nikiateka huko. Na mbona umefungua without asking me kama ni mtu wako sawa? Nimesema nifungue. Na wewe what do you want? Ni unataka hapa na hii kichwa chako kubwa umejaza geti yote. Mtu atapita wapi hapo? Ama ukae huko nje. Nini? Bari yako. Kukumanga imefanya nini? Wanyeshe zimeonyesha vizuri. Mimi huyu unaona ako disabled. Hata mie kile yangu iko sawa uone simuelewi ongea. Kwa jina naitwa Susumila. Wewe ndio Susumila. Mama unaweza niita Sosi. Sosi fan. Sosi. Sosi ni. Baba nyenye simuongelesha tu polepole. Sasa mbona unamuongelesha hivyo? Na si uito ukienda. Utavunja hii gate na nitakuumiza. Kwetu. Matajiri huko chini. Kualamba? Unaenda chini kufanya nini? Huko chini na walamba. Unawalamba? Lainishianga nguo kabla uende kazi. Unawalamba anga bwana. Nimekuja huko kukuto. Kutongoza? Toka tombo. Tuambana? Tutomboya street. Bwana umeita watu wako mwanzishi chama hili zako. Sasa ndajua aje baba nyenye. Nikakuja kukuma. Kumangana. Brian amekuja kumangana huku. Kumaliza kazi. Uliko unaitiana Jule. Nilisikia una D. Sio ndo lis. D. Una D. D. Ai. Degree sina hiyo. Degree ni yeye ulipola alisema hata binguni hakuna hiyo. Mimi sina degree. Baba nyenye sasa ulisema tunataka kutafuta mtu wa kusaidia kazi huku. Ninge na yeye. Na sina muongeleza. Na siendo anataka kazi. Mimi nataka kazi ama ni yeye? Alafu mbona mimi niongea sana? You don't know the people with money's game. You don't talk money. Eh, baba nyandusha. Mimi I cannot disagree to agree with him. But tu ni pa patie kazi. Hata kunikulana. Kufanya hivi utakuja kuja interview kesho. Wewe enda tutakuita interview. No kinto wewe. Asante. Dan Mungu akukutoka kubariki. Amen. Rudi kabisa. Eh. Unasema utarudi? Da. Kwaheri. Rudi kesho. Baba nyandusi sasa mimi umeniacha hapa after umeniita kunifanyisha hizi kazi zote. Make sure mita yako hiyo unyeshi tena red. Radio.